Yes, mambo vipi? Karibu tena katika channel ya King Hacker TZ. Na leo nimekuletea kitu kingine ambacho nimekipromote sana katika grupu langu la Telegram. Na hii ni mara baada ya watu kunisumbua kwamba wanapata changamoto nyingi na wanashindwa kuzisave yani wanashindwa kusolve changamoto hizo kwenye simu zao, na changamoto hizo baadhi zina uwezo wa kusolvika kama lipo ndani ya uwezo wangu, na kama ipo nje ya uwezo wangu basi napo nitakwambia. Issue ni kwamba katika group langu katika channel yangu ya Telegram nilikuwa nimepromote application ya TeamViewer, na kwa wale wanaotumia kompyuta basi nikaweka software kama hivyo. Sasa baadhi ya watu wakawa wanasema katika TeamViewer, au hata mimi mwenyewe nimejaribu kuifuatilia TeamViewer ya kwenye simu, na maanisha application inasumbua kidogo. Hii inataka hadi utengeneze account na nini, lakini solution hii hapa. Video hii nitakuonyesha kwamba kuna remote nyingine ambayo inafanya kazi ile ile kama TeamViewer. Hii inaitwa Anydesk. Application hii nimeshaweka kwenye group langu la Telegram, unaweza download hapo, kisha ukisha download utaifungua. Hii hapa inaitwa Anydesk. Ukishaifungua kama hivi, hii application naomba niwaambie kwamba ukidownload kwenye channel yangu hiyo ya Telegram itakudai kwamba uingize plugins za Anydesk, na plugin hizo ambazo yani ukisha install hii application katika simu yako itakuletea kwamba hapa hakuna plugin. Hizo plugins zinapatikana Play Store. Maana yake uta click download, kuna sehemu itakuonyesha kwa chini hapa kuna option imeandikwa download. Ukiminya download moja kwa moja itakupeleka Play Store, ita-install zile plugins, na kama KB haifiki hata MB moja. Zina kama KB. Kisha install utarudi utaifungua Anydesk yako. Kila anayetumia Anydesk au ni TeamViewer na nini, hizi ID addresses zinakuepo hizi. Sasa hapa nina simu mbili, nataka kuonyesha kwamba inafanyaje kazi. Simu ya pili nitarudi ili nifungue kamera ya simu yangu, maana sina kamera ambayo natumia kurekodia zaidi ya simu hii. Kwa hiyo nitarudi then nitafungua kamera. Kisha fungua kamera, kuna simu iko hapa, nafikiri mnaiona. Kwa hiyo hapa hii ni simu yangu nyingine, nitaitoa lock kama mnavyoona. Kisha nitafungua na mimi Anydesk yangu huku. Humu napo tayari nimeshaingiza zile plugin, ndio maana nimekubali haijadai kuinstall plugin. Kwa hiyo hakikisha unavyo install pale ninapokuambia download plugin, una click download, then zikishaingia unakuja unaifungua Anydesk yako. Sasa hapa huyu naye ID zake ni tofauti, na ndio maana mimi nikirudi huku kwenye za kwangu hizi, nafikiri mnaona hapa ni vitu viwili tofauti. Hizi angalia vizuri, 452, alafu huyu ni 775. Sasa inafanyaje kazi hii application ya Anydesk, iwe ni kwenye kompyuta au ni simu kwa simu? Inafanya kazi hivi. Hakikisha network yako ya simu ipo strong. Hapa kwangu imeshuka kidogo, inaweza ikasumbua. Hebu niweke mkao mzuri ambao network ipo vizuri, then nikuonyeshe kitu hapa. Nafikiri mnaona hizi ID hizi. Nitakachokifanya, nitachukua hizi ID hizi za kwenye simu hii huku, hii inayoionyesha hapa. Nikishazichukua nitaenda kuingiza kwangu kwenye Anydesk yangu, then nitaconnect. Maana yake nini? Nataka nitumie simu hii ni control mimi kwa kutumia simu yangu, yani huku nilipo. Sasa wewe ambaye umedownload unanitafuta labda ni solve issue fulani, maana yake unanitajia ID zako ambazo ni hizi, mimi ndo nitakazozijaza huku. Kwa hiyo narudi niende nikafungue na mimi Anydesk yangu, na hakikisha upo connected na network. Kwa hiyo hapa nitajaza ID za hii simu niloko naionyesha, ambayo ni 775, 356, 734. Then nitaconnect kwenye hii option hapa. Nafikiri mnaona hapa imeandikwa connect. Kwa hiyo nitabonyeza. Nikibonyeza connect, wananipa maelekezo yao, menu press hapa, input unaonyeshwa hizo. Kwa hiyo huku kuna message imeingia kwenye simu ya
ya pili. Kuna message imeingia hapa imesema security warning. Na hii security warning hii kwenye simu ya pili huku inakudai kwamba usome information. Maana yake mimi ndo nimetuma ujumbe kwamba wewe unatakiwa uaccept kwamba unakubali nitumie kifaa chako kukicontrol mimi. Wewe unasema I am aware of the risk, kwamba nipo tayari kwa nandia kwa lolote maana yake. Kwa hiyo una accept. Kisha accept inakwambia incoming connection request KD7 ndo simu ninayoitumia mimi. Maana yake hapa sasa, would you like to view your desk? Niki accept huku tayari inaenda kwenye Anydesk yangu, mimi naanza kuicontrol simu hiyo huko. Kwa hiyo na accept. Niki accept inakwambia will start capturing everything that displayed on your screen. Maana yake mimi huko natumia screen recorder, kwa hiyo na huku imeonyesha. Kwa hiyo sasa nikitaka na huku niwe na record kwenye simu ya huyu mtu mwingine huko, na minya tu kwenye start hapo. Kwa hiyo narudi kwenye Anydesk yangu, imeandika hapo connected. Nafikiri mnaona hapa imeandika connected. Nafikiri mnaona hapo waiting for image. Nafikiri mnaona hapa hii kifungua kama hivyo, connecting, please wait for the remote side to accept your session request. Kwa hiyo niki accept kama hivyo inasema waiting for image, na hapa inadai waiting for image kwa sababu natumia hii screen recorder hapa. Kwa hiyo niki cancel, maana yake naiona simu ya huyu mtu na then naanza kuitumia huku. Kwa hiyo kama kuna tatizo ambalo natakia nimsaidie, labda ni kwenye setting au kwenye issue nyingine yoyote, simu yake inakuja hapa katika simu yangu, then mimi naanza kuicontrol simu yake. Sasa ina goma, lakini ngoja tu ni kuonyesha hapa. Kuonyesha kitu hapa. Okay. Na connect tena. Itaisubiria kidogo. Unaona hii screen recorder ndio inaozingua kuonyesha image ya hii simu nyingine, lakini sio shida. Sasa kwa sababu nimeshaelekeza ni jinsi gani inafanya kazi, nafikiri mmenielewa mpaka hapo, kwamba ikitokea una changamoto yoyote, wewe cha msingi, kama mimi nitakuwa online na wewe upo online, unanitajia ID zako hizi, address ID, then mimi na connect huku kwangu, wewe huko ujumbe unakuja wa kuaccept. Yani fute hapa nijaribu labda kuconnect upya, na huku ni network timeout, and press okay na connect upya. Huku na accept waiting for image. Manake hapa na mrekodi simu yake inagoma hichi kitu, kwamba wewe unatumia screen recorder kurekodi vitu katika simu ya mwenzako inagoma, kwa sababu natumia hii screen recorder inagoma. Ndio kitu ninachokijaribu hapa. Kwa hiyo mpaka hapa nafikiri utakuwa umeelewa. Then wewe ukishamtajia ID zako, wewe utaona tu simu yako automatic inaanza kujibonyeza. Usishtuke kuona simu inajitouch yenyewe. No, mimi ndo nakuwa na control, naanza kusolve tatizo hilo na nini, kwa sababu simu yako inakuwa ipo huku mimi naiona. Na hapa ndo image ya simu yako inapokuja. Kwa hiyo nikifungua nakuwa naiona simu yako kuanzia hapa kurudi chini, naiona simu yako hapa. Nafikiri mnaona hapo imeandika interactive logon disallowed, kwa sababu natumia hii
nandia, lakini mimi nimesha test bila kutumia screen recorder na inafanya kazi, na hii simu nilikuwa naitumia mimi kucontrol vitu baadhi. Kwa hiyo kama ni computer pia unaweza kanitajia ID zako, mimi najaza hapa, then computer yako nayo inakuja hapa, nakuwa naona vizuri mafaili yako na kila kitu kwenye computer yako nakuwa nakiona. Lakini mimi unakuwa umeniamini kukufanyia wewe hiyo kazi, kwa hiyo sihusiki na masuala mengine labda upekuzi na nini, kwa sababu unaona ninachokifanya. Pale ambapo unaona si stahili kuingia, then unaweza kuzuia. Sio kwamba wewe hauwezi kutouch, na wewe una touch, lakini pale unapoona mtu kwamba labda anachukua vitu pasipo idhini yako au anaingia sehemu ambayo sio sahihi kwa upande fulani, kwa wewe unavyoona, una uwezo pia na wewe kuzuia, ukadisconnect, ukazima data au ukadisconnect tu hapo uka delete hizi ID na kule inakata, anakuwa hawezi kunalia. Na ID huwa hazibadiliki, yani kama umepewa ID ni hizi hata mtu akuibia, hata kama amezishika hawezi kuconnect, kwa sababu lazima uje ujumbe wa kuallow hapa. Kwa hiyo wewe ukiallow ndo ina connect, unakuwa connected, yeye anaona kifaa chako, kama ni simu, kama ni computer, anaanza kutumia. Mpaka hapo sina la ziada. Cha msingi usisahau kusubscribe channel hii ya King Hacker TZ. Mambo mazuri kama utazidi kuyapata katika group langu la Telegram, link iko hapo kwenye description. Hakikisha una join katika group langu la Telegram, na niseme naleta kitu kipya. Wewe cha msingi subscribe channel hii, ingia katika group langu la Telegram, utaona vitu mapya yanakuja katika group hilo. Asante.